Ngine ambazo tumekuandalia siku ya leo katika sehemu ya pili ya taarifa za dira ya wiki. Mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini imesababisha maafa na hasara kubwa, huku maelfu ya wenyeji wakilazimika kuhama kwenye makazi yao. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Bramwell Bwire, ni kwamba licha ya juhudi ambazo zinatekelezwa, bado yapo mengi ambayo yanapaswa kufanya iwapo maisha na mali ya Wakenya yataokolewa. Katika kaunti ya Embu, watu wawili kutoka eneo la Evuvore, wawili kutoka eneo la Mbere na mmoja kutoka Embu Mashariki wameaga dunia kufuatia mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa humu nchini. Tumekuwa na cases ya drowning Mbere South. Tumekuwa na watu wawili wameaga kwa sababu juu ya maneno ya flooding. Mwea, watu wawili wameaga kwa sababu ya flooding. Embu West pia tumekuwa na case moja, na pia tuna monitor na tunaangalia sana zile areas ambayo tunasema ziko prone for landslides. Kaunti hiyo ya Embu, kando na mafuriko, ina hulka ya kushuhudia maporomoko kila kunaposhuhudiwa mvua kama hizi. Kule Samburu hali si tofauti. Wenyeji wamelazimika kutafuta njia mbadala na wengine kukosa kusafiri kwa zaidi ya siku mbili baada ya mto Basilinga kuvunja kingo zake na kufurika pomoni. Nikaa hapa kwa masaa matano kwa hii barabara. Hakuna mtu ambaye anapita. Tunauliza serikali, Ruto, uko wapi tafadhali? Tafadhali kuja utusaidie. Sisi ni wakina mama. Mpaka sasa tumewasha watoto nyumbani, hakuna mtu amewasaidia. Tafadhali serikali, utusaidie tafadhali. Angalia gari yote kina mama tafadhali. Angalia wote, ni wasea na wamama na vijana. Tunajitafutia tafadhali. Tunaomba mtu tafutie hata kadaraja kidogo tafadhali, tumtusaidie. Tunaomba serikali. Na katika kaunti ya Kiambu, zaidi ya wenyeji 100,000 waliohama makwao na mali zao kuharibiwa na mafuriko wamepokea msaada kutoka serikali ya kaunti hiyo na asasi zingine, huku wito ukiendelea kutolewa kwa wale waliopo kwenye sehemu hatari za kufurika kufanya hima na kuhamia sehemu salama. Gavana wetu wa Madangi wa Kiambu alitusaidia na makazi kwa shule ya Kawendani. Tunasaidiwa na chakula, tulipewa mahali pa kulala, tunapewa maplangeti. Ametusaidia sana. So far we have 5 camps in Ruiru mainly and Katuanyaga. So from here we are going to Katuanyaga to assess the situation and also give beddings and mattress beddings, mattresses and also food stuff. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ndini Nyoro akiwa kule Kilifi naye ameitaka hazina ya kitaifa kutumia kiasi cha pesa ambacho hakijapitishwa na bunge kuwasaza wa Kenya mahangaiko ya mafuriko. Nyoro anasema kuwa katiba inaipa hazina hiyo uhuru wa kufanya hivyo endapo kuna janga kama hili na mafuriko. Mimi kama chairman wa budget nataka nieleze na the national treasury ambao tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Hata kama pesa haiko kwa bajeti, nyinyi tumieni. Kwa sababu katika sheria ya Kenya iko article tunaita article 223 ambayo tukipata emergency mnaweza tumia fedha yeyote ya serikali, bora isipite 10% ya budget, mtuulize baadaye tuwapitishie. Na huku mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa nchini ikionekana kutokoma wakati wote kwa sasa, Wakenya watalazimika kujikakamua hata zaidi ili kujinusuru na athari zinazoambatana na mafuriko haya. Bramwell Bwire, KTN News.